So guys, ile pesa kidogo tumeshatengeneza YouTube, mambo tukuje tuangalie gari sababu so far niko na 50,000 kwa YouTube. Na hii ndio nice. Nimejenga bwana. Inaitwa gari ya uchoyo. Mbaya sana. Kitu kali, kitu wagwan. Ebu my director wacha ni Audi TFSI Titi Pepe. Kuja uone. So nimeambiwa hii ndio inaniweza kwa sababu ni gari ya uchoyo. Watu wote wa lift tutakuwa tunabeba interns kwa tunabeba mtu mmoja. Waangalilie ndani. Alafu mimi napenda speed. So speed hapa nikiangalia ni 280. Uonyesha hapo 280. Side mirror iko sawa. Legroom iko sawa. Angalia. Noma sana. So kitu kali. Hapa ni kwa boot. It's a convertible guys, angalia boot. Unaweza tokea kwa boot, uingie huko kwa dereva kama umesahau kufungua boot. It's an Audi. I love Audi. The rings, rings nne. So I'm just waiting for the seller. Anaongea pale na msi. Nionekane zampeaga kidogo kwa sababu hakuna pesa na tunataka magari. I want to upgrade kutoka kwa kitu kali hadi kitu kali zaidi. Anakuuliza aje kijana? Sisi tumezoea Dior yako tena ni gani? Hii ni Odor. Ni look mpya, umeona Balenciaga kwa umetoa vitu zao. Sasa after Balenciaga, so hii ni fashion mpya. For those who know me, this is my other name. Tunaweza zipata wapi hizi sasa? Odior, it's not Odor. Hizi baada zijatoka zinafaa kutoka 2030. Raila kama retire. So ni Odor. Look mbaya, hii ndio ili inspire Dior. My director anaitwa Mzee Chak. You know, by then nimechagua hii dinga because I love cruising with my kids. My 7 kids, but napenda kutembea sana na watatu. And it's a 4-seater ya watoto wanaweza toshea kwa backseat. Kuja uone backseat. Kuna backseat hapa nyuma. Hebu onyesha hapo nyuma kuna backseat. Umeona backseat? Hapo watoto wanaweza toshea vizuri sana. Alafu mimi ni mtu wa kahawa, kuja onyesha kikombe ya kahawa. Kuna place ya kahawa hapa. Sasa guys, acha muongeleshe. Kuja uonyeshe place ya kahawa kwanza. Hapa ni place ya kahawa. Unaona? Na niko na swali. Mkiingia kwa barabara, kahawa wote wako na magari. Mbona sisi tusikue nayo? Hata kama ni kuuza kahawa, lazima tukue kahawa, si ndio? Kwa sababu you know guys, saizi ningekuwa uchi. Kasi hawa. Shukrani guys. Asante sana. Onyeshe ring. Naitwa 2 rings. Audi yenyewe. Hii kitu ya kutoka mbio. Nikiingia pale ocha hata waniroge by the time ina catch up mimi nishaenda kwa sababu speed ni 280. Amazing. Niko na Mkongole. Kuja hapa bro. Mkongole mwenyewe. Prince Chak mwenyewe. Guest wangu wa leo hapa ndani ya Celebrate. This guy, as you know, I will tell you something maze. Is one of the baddest dancers. Ambaye ameaminiwa sana na Safaricom. Tunajaribu. Mtu anaweza dance mpaka poem. Bro, hebu for example, onyeshe. Wacha nipige spoken word fulani udance. Watu wangu mnajua kitu moja. Hebu fanya tena. Anaitwa Mkongo mwenyewe. Na bado kiuno hajaona. Hebu onyeshe kiuno kidogo, onyeshe kiuno. Lakini ni mbaya sana mwanaume ndiye ana record mwanzo.